wakienda jioni kabla hawajakula wafikirie hiyo maneno. Kama kuna sheria ambazo zinagandamiza mlima Kenya, na tukiongea mlima Kenya tunaongea kwa niamba ya nchi mzima ya Kenya, sababu mlima umeenea kila mahali. Na tukiongea hata vile mgao wa fedha wa one man one vote, kuna sehemu zingine hata sehemu za Usia, Bungoma, wako na watu wengi sana, lakini hawapati nafasi ya hawapati fedha ambazo zinafaa. Kwa hivyo hii sauti tumetoa leo, tunaomba viongozi waweze kuzitekeleza mara moja, sababu wenye tumesikizana hapa Rimuruthi tungetaka hizo matakwa yote ikue imetekelezwa. Asanteni. Kiongozi wa vijana kutoka Njoro, siku ya leo nashukuru kwa sababu hata kama mlima ulikuwa umepotea njia, umerudi njia. Le langu la maana ambalo nimepata siku ya leo ni kwamba kikuu tunaita mudhigi baro rere ndũrĩ waneani uriona Uhuru Mwegai wa Kenya. Ile kitu tungeomba kwanzia deputy president na hiyo grupu yote ya kinaishonwa waende waombe Uhuru Mwegai msamaha, kwa sababu kukosea Uhuru Mwegai ni kama kukosea la Mount Kenya yote. Jambo lingine ningetaka kusema kwa bunge ambaye ndio anakaria mambo ya finance bill ambaye ni wa eneo la Molo wana KK, tungemuomba awe na roho ya utu, aache kutumika na serikali kugandamiza biashara za wananchi. Wakati anapoweka ushuru kwa mkate, anagandamiza ule shosho wa huko mashinani ambaye haezi afford chochote. So ile kitu mimi ningemuomba kama kiongozi, aache kutumia tu ile elimu wako naye, aje mashinani ile za kwake Molo, usaidizi zile za huko mashinani, Njoro huko ndani, aangalie mwananchi kuumia na kuumia. Na tungeomba hiyo bill, hiyo mambo kabla ifikie, tunataka kusema hatutaikubali, na hata ikiletwa public participation yote tutaipigana na tutaiangusha. Asante.